السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بعدكم شكروا الله سبحانه وتعالى نكمتك تكي رحمة محمد صلى الله عليه وسلم tunamshukuru mwenyezimungu subhanahu wataala ambaye katuwezesha kuonana tena katika kipindi chetu kingine ambacho kinachozungumzia uh, masala muhimu yanayohusu ya dini yetu na ni masala ambayo mwislamu anapaswa kujifunza na kuyafahamu ili kuweza kujua ni jinsi gani mwenyezimungu subhanahu wataala amewapenda waja wake na akawafanyia wepesi katika utekelezaji wa masala ya dini yake ndugu zangu katika imani leo tume, tume, tukutane katika kuzungumzia uh, jambo hili ambalo linalozungumzia almashu ala -al lkhufaini kupaka juu ya hofu mbili Uh, tutajifunza mambo mengi miongoni mwa hukumu ya kupaka juu ya hofu lakini tutajifunza namna ya kupaka mambo ambayo eh, kupaka ya hofu, na pia tutajifunza uh, muda juu ya hofu kwa muda kwa gani kwanza kabisa kabla ya kila kitu tujifunze nini maana ya hofu hofu ni aina ya kiatu ambacho kinachotengenezwa na ngozi na kina valiwa, uh, ukikivaa mguuni kinakuwa ni kirefu mpaka kupita Uh, kongo mbili za miguu hiyo inaitwa hofu na waarabu zamani katika kipindi cha baridi walikuwa wanazivaa zile kwa ajili ya kujilinda na baridi kali ambayo iliyokuwa inapatikana na ipo mpaka sahivi katika hili bara la, la asia kipindi cha baridi nakua ni kali hiyo walikuwa wanavaa hofu kwa ajili hiyo na vile, vile walikuwa wakivaa hofu katika safari na baadhi ya sehemu zingine kama nafasi ya kiatu na katika kipindi chetu cha sasa zimekuwa hofu zimeadimika sana hofu lakini kuna vitu ambavyo vinakaa nafasi ya hofu yani vinakuwa na hukumu ya hofu mfano kama vile uh, soksi ambayo mwislamu ana, mtu anaivaa na ikapita ile, zile sehemu kongo mbili za miguu ikawa imepita ile ilesoksi hiyo ni sehemu ni moja katika mfano wa hofu vile vile uh, buti au viatu ambavyo mtu anavivaa vinakuwa virefu mpaka kupita sehemu zile za kongo v e, zile nazo zinakaa nafasi ya hofu kwahiyo mpenzi mtazamaji tutakapozungumzia hofu tutakuwa tunakusudia pia kuizungumzia soksi lakini pia tutakuwa tunaizungumzia boot au kiatu kikubwa kirefu ambacho kimepita kime zile kongo mbili za miguu ndugu yangu katika imani kupaka juu ya hofu ni jambo ambalo linalojuzu kwa itifaki ya ahlu wal waljamaa e, watu wenye msimamo wa wal wljamaa ambao ni mimi na wewe tunaofuata qurani uh, uh, na sunna pamoja na rai na kauli za watu wema waliotangulia wamekubaliana kwamba e, kupaka uh, juu ya hofu ni jambo ambalo linalojuzu lakini pia wahia uh, wahuwa rukhsatun min allah na kupaka juu ya hofu ni ruhsa ambayo mwenyezimungu subhanahu wa taala ametoa kwa waja wake kwamba waweze kufanya hivyo na jambo lingine pia ni takhfifu minhu ala ibadihi mwenyezimungu ameleta hukumu hii ya kupaka juu ya hofu ikiwa ni kwa lengo la kuwafanyia wepesi waja wake kwa hiyo ndugu zangu katika imani mwislamu ajue ni jinsi gani Mungu alivyomthamini katika, katika sehemu ambazo zina dhiki na shida mungu akamfanyia wepesi ili aweze kupata mapumziko na kutekeleza ibada kwa njia ambayo ni nyepesi bali zimekuja hadithi nyingi katika, katika hadithi za mtume wasallam wa zinazoeleza kuhusiana na jambo la kupaka juu ya hofu Uh, kat ka hadiثi

inayokuja au inayopatikana juu ya kwamba inafaa muislamu kupaka juu ya hofu ya, ya kisha sema fihi 40 haditha katika swala la, la kupaka juu ya hofu zimekuja hadithi takriban 40 zinazojuuzisha kuhusiana na, na jambo hili walmuradu biqaulihi laisa fi qalbi adna shak fi jawazihi bimaana Uh, kusudio la kusema sina shaka bimana sina wasiwasi juu ya kwamba kupaka juu ya hofu ni jambo ambalo linalojusu kisha ndugu zangu katika imani alimamu hasan lbasri rahimahullah anasema hadathani 70 min ashabi rasulillah walinihadithia walini masahaba wa mtume wasallam wanaofika wa sabini juu ya kwamba inajuzu kupaka juu ya hofu wa min hadhihi lahadith na miongoni mwa hizi hadithi ambazo alizohadithiwa hasanu lbasri ni hadithi ya jariri ibn abdullah hadithi ya jariri bn abdillah qala uh, alisema raaitu rasulullah nilimuona mtume alaihi wasallam wa uh, asema baala alienda kukidhi haja نا ثم توضأ كشك تواذى ومسح على خفيه akapaka juu ya hofu zake hadithi hii ni sahihi ameipokea alimamu muslim katika hadithi nambali 272 kwahiyo swala zima la kupaka juu ya hofu halina wasiwasi na ni jambo ambalo wanachuoni faqad ajma alulama wamekubaliana wanachuoni juu ya kwamba ni, ni sheria na inafaa ndani ya safari na pindi mtu anapokuwa sio msafiri hiyo unaweza ukapaka ukiwa safarini na unaweza ukapaka ukiwa nyumbani kwa hiyo ndugu zangu katika imani eh, ni moja katika vitu ambavyo vinavyotuonyesha uwepesi wa dini yetu ya uislamu kiasi kwamba mwenyezimungu subhanahu wa taala amewarahisishia waja wake namna ya utekelezaji wa ibada Uh, jambo lingine ambalo ni muhimu linaloambatana na kupaka juu ya hofu ni masharti ambayo yanatakiwa kukamilika ili mtu kupaka juu ya hofu ili kupaka hofu yako au kiato chako au soki zako ni yapi masharti mbayo natakiwa kukamilika sharti la kwanza ala tahara unatakiwa uvae vitu hivyo ukiwa umeshatawadha au ukiwa unaudhu bimaana soksi zako zipo kiato chako kipo au hofu hizo zipo ili kuzivaa alafu baadaye upake juu yake unatakiwa kwanza utawadhe udhu kamili uoshe, uoshe miguu yako vizuri kisha ndio uvae ile soksi au uvae lile buti au uvae ile hofu ukifanya hivyo e, baada ya sasa umekuwa e, umetengukwa na udhu ukiwa umevaa zile hofu zako hapo sasa katika kutawadha utakapofika kwenye miguu hutazivua huta badala yake utapaka utapangusa juu ya ile hofu au juu ya zile socks au juu ya kile kiatu ssealima uh, al-Mughira uh, kwa hadithi ambayo mepokea Mughira qala isema kntu ma nabii nilikuwa na fi safari katika safari faahwaitu lanza nika nikainama ajili ya kumvua mtume zile hofu zake aa tme aksemadah fa inni hakika mimi adlthma طahiratain niliziva nikiwa na famasaha alaiha mtume akapangusa juu yake hadithni muttafaqun alayhi wameipokea imamu bukhari na muslim uh, sharti la pili ni satruhuma limahali lfardi inatakiwa zile hofu zistiri sehemu ambayo inatakiwa kuosha katika faradhi bila shaka tunajua kwamba miongoni mwa nguzo miongoni mwa faradhi za udhu ni kuosha miguu miwili mpaka kwenye kongo mbili kwa hiyo ile hofu yako ipite ile kongo ikishapita ile kongo hapo itajuzu kupaka juu yake lakini ukivaa ikawa iko chini ya ile kongo labda pengine imefunika kisigino tu au umevaa soksi ambazo kama mfano hizi soksi za kisasa zinafunika kisigino tu au kavaa kiatu ambacho kiko chini ya zile kongo mbili huwezi kupaka juu yake haitakii kupaka sharti lingine la tatu ni ibahatuhuma ni kwamba eh, fala yajuzu lmashu ala lmahsubi ni kwamba eh, zile hofu ziwe ni halali ziwe ni halali umezinunua au umepewa au umefanyaje lakini ziwe ni halali haijuzi kupaka juu ya hofu ambazo zimeibiwa au soksi za wizi au viatu vya wizi ni haramu kupaka juu yake na sharti lingine ndugu zangu katika imani ya nne ni taharatu ainiha ainaihima ni kwamba aini ainihima ni kwamba zile zenyewe hofu ziwe ni tahiri zisiwe uh, zina najisi ndani yake au zisiwe zimetengenezwa na vitu ambavyo ni najisi kama vile ngozi ya ngurue na, na wanyama wengine ambao eh, ni, ni, ni najis kutumia ngozi yake shati nyingine ya tano anyakuna lmashu fi muddatin muhadadatin shara iwe kupaka zile hofu ni ndani ya wakati uliopangwa kisheria kwa hiyo tutajifunza pia ni wakati gani ambao Muislamu anatakiwa apake, apake juu yake hadhihi shurutu asa hizi ni sharti tano istambataha ahlulilmi wamezitoa na, na kuzileta wanachuoni lisihat lmashi katika kuelezea kuswihi kupaka juu ya hofu mbili bila shaka mpenzi mtazamaji umezifahamu hizi sharti tano ambazo zinatakiwa zikamilike ili wewe upake juu ya soksi yako, upake juu ya kiatu chako au upake juu ya hofu yako kisha ni muda gani ambao unatakiwa ukamilike katika kupaka juu ya hofu e, muda mashi muda wa kupaka ala ufaini juu ya hofu mbili binisbati lilmuimi kwa yule mtu ambaye sio, sio msafiri yani ni mwenyeji na hayuko safarini waminsafari hi au ni mtu ambaye ni msafiri hawa watu wawili wana muda maalumu wa kupaka msafiri ana muda wake na mtu ambaye sio msafiri ana muda wake ama mtu ambaye sio msafiri muda wa kupaka ni usiku na mchana maana natakiwa ndani ya masaa ishirinann e, anaweza akapaka ikiwa kama hakupata hadathi kubwa inayompasa kuoga yaani umevaa soksi zako saa moja asubuhi na ukazivaa ukiwa e, e, unawe, una tahara kamili utaruhusiwa kuzipaka kupaka juu yake kwa mpaka saa moja nyingine ya kesho yaani ndani ya masaa 24 4 e, kwa mtu ambaye sio msafiri anaruhusiwa kupaka juu yake ama mtu ambaye ni msafiri anatakiwa kupaka juu ya hofu kwa muda wa masiku matatu kwa hiyo atakaa kwa muda wa siku tatu akiwa anaruhusiwa kupaka juu yake yaani kupaka juu ya hofu au kupaka juu ya sos au kupaka juu ya kiatu kwa hiyo mpenzi mtazamaji unaona ni jinsi gani mwenyezimungu subhanahu wa taala anavyowapenda wake kiasi kwamba kawawekea wepesi kwamba ile vua vaa kiatu vua vaa vua soksi, va soksi kwamba hilo jambo ni zito kwa, kwa mngu, haka haka utaratibu kama huo utaratibu mzuri kabisa ambao Muislamu anatakiwa e, autekeleze na aujue jambo lingine ndugu zangu katika imani ni mambo gani ambayo yanayobatilisha kupaka juu ya ofu yani unapopaka juu ya ofu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatokea vikabatilisha kule kupaka kwa hiyo badala yake sasa unaanza upya e, jambo la kwanza kabisa miongoni mwa vitu ambavyo vinavyobatilisha kupaka juu ya hofu idha hasala ma yujibu lghusli batala almashu iwapo kama kitapatikana kitu ambacho kinachowajibisha a kwa mwanadamu aliyekinachowajibisha kwa mtu kuoga basi wakati huo kupaka tena kuna kuwa kumebadilika mfano mtu alikuwa amepaka ame, amevaa hofi uh, yake asubuhi akiwa na tahara uh, ikafika muda wa saa 7 uh, na ni mwenyeji sio msafiri akafanya tendo la ndoa na mke wake kwa hiyo amepata janaba linalompaswa kuoga kapata janaba ambalo linalompaswa kuoga katika hali kama hiyo ile kule kupaka kuna kuwa kumebatilika au ana akalala usiku baada ya kulala usiku akajiotea akawa amepata e, sababu ambayo inamfanya aoge basi wakati huo huo e, kule kupaka kunakuwa kumeharibika bimana hawezi kuoga na janaba hawezi kuoga na viatu hawezi kuoga na hofu kwa hiyo inabidi avue ukishavua tu na ule muda umekwisha na hii ni hadithi ni kwa hadithi ya ya ibn kwa Asal Sof, fabkwa safan bn assal al alisema kana nnabiyu alikuwa mtume sah wasalam yaamuruna idha kunna safaran anatuamrisha pindu tunapokuwa safarini alla nanza khafafana tusivue hofu zetu thalathata ayamin walayaliyahunna kwa muda wa masiku matatu kwa muda wa masiku matatu yani na na usiku mchana nausiku, mchana na usiku alikuwa anawaamlisha masaba zao masohaba zake wasivue wasivue zile hofu mpaka kwa muda wa siku tatu na hii sio amri ya wajib isipokuwa kwa yule mtu ambaye anayetaka kwamba asiwe na zile kero za kuvua viatu na kuvaa ama kwa mtu ambaye mwenyewe hana neno anataka kuvua basi anaruhusiwa ana kuvua na hili jambo ni ruhusa wala sio kwamba ni wajib kwamba mtu unapoacha kulifanya unapata madhambi bali ni sehemu ya wepesi wa dini yetu ya uislamu kwa mumin aweze kupewa uwepesi katika utekelezaji wa ibada zake pia miongoni mwa jambo la pili linalobatilisha uh, kupaka juu ya hofu idha dhahara badhu mahalu lfardi ikiwa ile hofu inaonyesha, uh, inaonyesha sehemu ambayo inapaswa kuoshwa kisheria mfano mtu amevaa hofu imetoboka ima vidole vyake vinaonekana au kisigino chake kinaonekana au kuna tobo juu ya wake juu ya, ya mguu wake pale sehemu ambayo unatakiwa kuiosha ukiwa umevaa hofu ikawa inaonekana hilo ni jambo miongoni mwa mambo ambayo yanayobatilisha eh, kwa hiyo kwa wale wanaovaa tahadharini jamani wakati mwingine mtu navaa socks na tobo hiyo kama unavaa na tobo huwezi kupaka juu yake hiyo ni katika vitu ambavyo vinavyobatilisha kuosha kupaka juu ya hofu pia miongoni mwa yanayobatilisha kupaka juu ya hofu au socks au kiatu nazuu lhofaini eh, ni ku, ku, kuzivua zile hofu mbili au kuvua socks au kuvua buti taban unapovua basi ule muda wa kupaka unakuwa umeisha na ili ruhusa ya kupaka inakuwa imeisha na a, jambo la nne ni inqidhau mudatilmashi ni kuisha au kumalizika muda wa kupaka juu ya hofu unapomalizika ule muda wake basi na, na, na ruhusa ya kupaka juu yake inakuwa imemalizika mpenzi mtazamaji sehemu ya mwisho kabisa katika Uh, somo letu hili la kupaka juu ya hofu ni ibtidai mudatulmashi ni wakati gani sasa umevaa vile viatu vyako na nini ni, ni muda gani utaanza kupaka juu yake asema eh, muda wa kuanza kupaka juu yake ni kwa mtu ambaye eh, ni, ni, ni ule muda ambao mtu atakapotawadha umevaa hofu zako kiwa na udhu, utadumu na udhu wako kisha utakapopatwa na sababu inayokufanya utawadhe kwanzia pale sasa ndipo utakapohesabu uh, yale masaa yako 24 au zile siku zako tatu watabtadi mudatu lmashi min alhadathi bada allubsi yani muda wa kupaka unaanza pindi mtu anapopata uh, sababu au hadathi ambayo inayomwajibisha yeye kutawadha au ku au, au kupata hudhu mwingine wakati ule sasa ndio muda ambao unaoanza kupaa hapa asemapa taman tawadhaa lisalati lfajri kama vile mtu ambaye ametawadha kwa ajili ya swala lfajiri walabisa alfofene, na akavaa ofu mbili wa bada tului shamsi baada ya jua kuchomoza ahdatha akapatwa na haja akaenda choni kujisaidia labda haja ndogo haja kubwa au akatokwa na upepo akahitaji kutawadha tena kwanzia pale sasa ndipo ambapo atakapohesabu muda wake wa kupaka juu ya hofu mbili bila shaka inshallah, nadhani tuko pamoja na tunaendelea na kuelezea somo hili ambalo ni miongoni mwa masomo muhimu yaliyokuja kuwarahisishia waislamu katika kutekeleza ibada zao jambo lingine ambalo ni jambo la sita ni jinsi wasifatuhu ni namna gani sasa uh, tutapaka juu ya hofu ili kuweza E, kufaidika na ruhusa hii tunapakaje juu yake tunachukua maji tunapaka na huku chini au tunapaka juu yake au tunapaka mpaka kwenye magoti au tunafanyaje hili nalo ni swali muhimu sana ambalo e, tutalifahamisha tuta, tutalielezea kwa ajili ya, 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 ya kutoa faida muumini aweze kujua ni namna gani atakavyoosha e, atakavyopaka juu ya hofu ni kwamba halmahalu lmashruu sehemu ambayo ni sheria uh, masuhu kupaka dhahirulhofi dhahirul ni pale ni juu ya ile hofu umevaa kiatu huu ndio mguu huu ndio mguu mpenzi mtazamaji umevaa kile kiatu chako umevaa ile ofu umevaa umeva ile sos hapa ndipo unapokanyagia sehemu ambayo unayopaka juu yake ni pale juu ya ile hofu juu ya ile hofu ndipo unapopaka juu yake wala sio kuosha wala sio kurowanisha bali ni kupaka kama vile unavyopaka mafuta kwenye mwili wako vile vile kwenye hofu utapaka juu yake walwajibu fi dhalika ma yutlaku alaihi ismu lmashi na a, a, kiwango au muda au sifa ni, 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 ni vile ambavyo inavyojulikana kupaka sije kutafuta vitu vingine kwamba vile unavyopaka mafuta mwili wako vile vile ndivyo ambavyo unavyopaka na ile sehemu mara moja tu kisha nasema wakaifatu lmashi na namna ya kupaka anyamsaha akthara a ala lhofi ni mtu kupaka juu eh, juu eh, ju ya ile hofu kwanzia mwanzo mpaka mpaka mwisho yani kwanzia mwanzo mpaka mwisho kwa hiyo mtu atapaka hivyo ndivyo ambavyo anavyopaka juu yake taban unaweza ukashangaa mbona ni rahisi tu e, ni rahisi mpenzi mtazamaji ndo dini yetu ya uislamu ilivyoturahisishia na huu ndo wepesi na imekuja pia

haina uchafu lakini ndipo napaka ndio dini hiyo na mtume na na hadithi na kuna kauli ya alibn abialib mashuhuri sana inayosema lau kana dinu birai lau kama dini ingekuwa ina, inaendeshwa inapelekwa kwa namna mtu anavyoona kwa akili yake la kana asfal lhufi ingekuwa kupaka chini ya hofu au la ndio bora bilmashi min alaha kulikoni juu yake lakini dini yetu hapana dini yetu nasema paka juu yake wala usipake chini hiyo mpenzi mtazamaji kama umevaa so paka juu yake Kivare mabuti paka juu yake ukivaa hofu mpaka juu yake na hii ndiyo wema wa dini yetu ya uislamu jinsi ilivyokuja kurahisisha uh, namna ya utekelezaji wa ibada lakini pia imekuja kuangalia dhurufu na hali za watu ili wasipate viki na mashaka katika kutekeleza ibada yao ndugu zangu katika imani uh, hapa ndipo mwisho somo letu la kupaka juu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe haya tuliyozungumza na at, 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 atujalie tu, tuwe na taufii ya kuyafanyia kazi lakini pia tunamwomba eh, ndugu zetu ambao wanajitaidi kuweza kuhakikisha durusi kama hizi zinapatikana wa Ta'ala akipenda tukutane nastaghfiruka wa natubu ilaik السلام عليكم ورحمه الله وبركاته